Karibu sana kabisa. Tharaka, ai kuna kaa mzuri. And karibu sana. Thank you. Deputy Speaker. Our county assembly. MC Nkondi. Kijana. Ombunge. Alikuwa anafanya naye bunge. Welcome, Excellency. Karibu sana. That's kijana yote anaitwa Benson. Alikuwa anataka kuwa MP. Na tukaenda alikuwa number 2. Kwa vile mimi naenda wanajipanga wao watu wa